QS. Boo boy. Chemba kitu gani? Marabange marama tusi sando muziki gani? Hine hipa HOP Masisa burudani Tushatosha kutuwa mapenzi kaba nepu wa nyumbani. Hivi nye MC na chemba kitu gani? Marabange marama tusi sando muziki gani? Hine hipa HOP Masisa burudani Tushatosha kutuwa mapenzi kaba nepu wa nyumbani. Yangu mieli namdia mwanamke anahitaji kubembelezwa kupetipeti matunzo pia ukienda rafu utampoteza. Muziki ni mfano wa binti mzuri ndio maana natunza kwa vazi na uturi. Piga kimya wende ufai kabisa una manna wabana puwa kila siku mnalotana yako likombia muziki ni kama binti mwono na wachezea unawatema kama big G. Mara wema mara jacket mara nati mara penny jam nafanya muziki mpate mabinti. Hata wazo zamani walisha semaga kazi na dawa cha muhimu jukwani ni kuhakikisha wanapagawa. Amechezo kuringa ringa kwa wanadata kadirika usiwe njinga sawa kamata. Hivi ni MC unachemba kitu gani? Mara bange mara matusi sando muziki gani? Hine hip hop HOP Masisa burudani tushatosha kutoa mapenzi kaba nepu wa nyumbani. Hivi ni MC unachemba kitu gani? Mara bange mara matusi sando muziki gani? Hine hip hop HOP Masisa burudani tushatosha kutoa mapenzi kaba nepu wa nyumbani. Muziki wa nishirikina ndo umetawala kichila na nalama na samu mamloga ganga wakole kutoa mkimbia ujomlipa bila skendo za magazeti basi usikiki. Mini mutu wenye matunda milele siogopi kupigwa mawe baya wenu wengi kayumba elimu nitupa sana kalawe parijalisha wishi pongo feve na nipagi chef chefu kwanza nyima ni mukani wa marufu mnaleta maringo paka kwa mashabiki wabana puwa nyumbani.